Cannot be touched.
Na huku unakuanga na nyumba kweli? Eh? Hapa mnakuanga na nyumba karibu hapo? Eh. Ah. Twende show. Acha nifikirie, nimekuona kwanza. Ona, subiri tuongee. Ngoja tu kwanza, mnalipisha ngapi kwanza? Wewe unataka nyumba pesa ngapi? Ya kulala ama ya short? Ah, short ni ngapi? Mimi niko na room. Hautalipia nyumba. Short ni ngapi? 500. Pole pole. Sawa, acha nipige round mbili chat. Acha kwanza nipige round ni vile sijamaliza shughuli. Acha nipige round. Labda nitakupata. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.